Mambo vipi? Karibu tena kwenye Samless Gaming channel. Na mimi hapa nitakufundisha jinsi ya kuinstall Game la Zuma Revenge kama ulivyoona kwenye intro hapo. Kwenye kompyuta yako utakuwa na faili la Zuma Revenge, aliko kwenye zip, link ipo kwenye description, download sasa. Then uta extract kama ninavyokuonyesha hapo. Then baada ya kuextract litatokea faili hili hapa. Then baada ya kutokea faili hili hapa, then utafungua hilo file. Sorry, naona maandishi hayaonekani vizuri, nimetumia quality ambayo kidogo sio high quality. So then utaenda kwenye setup hapo, uta open setup, then utabonyeza option, then utalign the administrator, itafunguka na menu, then utabonyeza next. Then utaanza kuinstall hii setup. Then utasubiri kidogo imalize kuinstall. Nadhani kwa unatumia kompyuta kuangalia video, nadhani quality tunaona quality haijatulia vizuri, lakini kama unatumia simu quality inaweza ikawa imefifia kidogo. Nilipunguza quality kidogo ya video ili inaweza kupost, so haina shida sana. Then installation process zitakuwa namna hii kama unavyoona kwenye kompyuta hapo. Then baada ya hapo kitu cha kuzingatia, then utaenda hapo uta-untick, utatoa tick kwenye launch the game now. Then baada utabonyeza done. Then baada ya hapo hii tab uta-cancel, uta-cancel. Then baada ya hapo game letu ile hapa tushamaliza kuinstall. Hutofungua game kwanza. Then baada ya hapo umesha install, then utaingia kwenye ile file lako. Sasa utaenda kwenye click, then utakutaka ka file kama imeandikwa Zuma Revenge, utaka copy aka file. Then baada ya kukakopia kwa file, then utarudi kule kwenye game lako, utabonyeza option, usifungue game, then utaenda kwenye open file location. Then kale ka file utakuja kukapestia huko, utakapaste hapa kale ka file, then utareplace. Kisha wakati una replace autumii super copy au nani yote ile. Then baada ya hapo then uta open sasa game. And then hii hapa ni sehemu utaandika jina lako. So my name is Samless, you comment andika Samless, then utabonyeza okay ku continue. Kama ndo mara ya kwanza, jina lako litafunguka kama hivi. Then utasubiri maelezo haya yapite kwanza, then utashuka chini, then uta continue. Itakuja kama hivi. Then utaanza level 1. Hili game lina level 16. Kama pia ulikuwa hujasubscribe channel hii, hakikisha unasubscribe ili kupata video nyingine zaidi. Asante kwa kutazama video hii. Enjoy Game la Zuma kwenye kompyuta yako. Iliko lina level 16, level ya kwanza mpaka 16. Pia ukihitaji cheat, pia lina cheat zake. So utanicheck kwenye namba zangu nimekuwekea hapo kwenye description, then ili nikupatie cheat kwenye level itakao kuwa ngumu.